Aya, Deputy President, where to? Watu ya kibusaini chamuge? Yomune? Muko sawa? Mumefurahi kiongozi wetu kufika hapa? Hata sisi tumefika hapa kumsidikisha kiongozi wetu katika ziara yake ya maendeleo katika kaunti hii yetu ambaye tunapenda. Sisi mheshimiwa rais tunataka tuseme tukiwa hapa nyumbani ya kwamba tunaunga wewe mkono 100% kwa ile hatua umechukua ya kuvuja baraza la mawaziri, uude upya, utafute mawaziri ambaye watakusaidia kufanya kazi. Mawaziri ambaye hawana kiburi. Mawaziri ambaye hawaingia mambo ya siasa. Watakuwa na wewe kukusaidia pamoja na sisi ndio tusongesha Kenya yetu mbele. Munataka tukanyangie hapo? Tukanyangie hapo? Kwa hivyo your excellence, ours is to assure you of our 100% support as you reconstitute your government so that you can get a good team that will create efficiency, that will create harmony, that will put the people of Kenya before their personal interests. Na hapo rais tunakuhakikishia tutakaunga mkono tukiendelea mbele, na mimi na hakikisho ya kwamba pia wa Kenya tunamuunga rais mkono. Wangapi tunaunga rais mkono kwa hiyo kazi? Asanteni sana, Mungu wabariki. Haya, gavana wetu ataongea mbele.